Wee, mi nataka wepo niambi swali moja. Wepo umetoka wapi? Wewe una shida gani wewe? Kwa kila semi lazima niage. Mama dada nimepoteza hela. Niomba hiyo hela hiyo. Lakini ukikana wanaume zaidi ya watatu wanne utaonekana wewe ndo mbutwae kama jina lako lilivyo. Bwana, na mimi nami Arusha. Shemeji. Yaani wewe kitu usitoelewa mimi hapa kwenye kiuno nimechora tatu yake. Kweli ule zuzu. Sasa tatu itasaidia nini? Dada mimi naomba umheshimu sana shemeji. Over 100 to 50 after to 15 and the 52. Anakupenda sana. Ngombe wakileta fuji hapa mimi namtuliza kwa kumshika pembe. Umeelewa? Nikimpiga bicho ajue naua. Na anajua kila kitu kinachoendelea. Hasira zangu zikinipanda naomba usiingilie. Zamani kimwona mtu mkubwa anajua basi ana akili nyingi, kumbe kuna wajinga pia wamezeka.